hiko vile vile, milima, mabonde na mito, hiko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusii Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Right, asante sana. Karibu tena kwenye AGR magazetini. Katika meza hii kama kawaida nite Edwin Mokaya. Nite Fidelis Omoshoge, nina gazeti la Taifa Leo. Sawa, karibu tena mpenzi mtazamaji, kukumbusha tu yale yaliyomo kwenye ukurasa wa kwanza ama jalada la gazeti langu hapa The Standard. Naenda kuiangazia moja kwa moja. Hapo jana nilikupekulia yaliyokuwa kwa magazeti, kukwambia kwamba jana kulikuwa na mijadala katika seneti ama bunge la seneti na bunge la taifa. Kwa hivyo jana hapo tunaangalia kwamba kulikuwa na misukosuko katika mijadala hiyo. Kuna mwenye alishikwa pale, vile vile kulikuwa na tunahitaje, kulikuwa na msongamano wa maneno pale, kulikuwa na fujo katika mikutano hiyo. Vile vile katika hiyo ni katika ukurasa wa 6. Kuna hapa ukurasa wa 7 tunaona kuna anayeitwa hakimu anayejiita Ngatia asema kwamba matokeo ya uchaguzi wa hakimu kuu kidogo ni kama hayakuwa ya haki, na kwamba yeye mwenyewe ni kama alitolewa tu na maki aliyoweza kupata si ile aliyostahili kupata, kwamba Koome alichukua ama aliyekuwa mshindi kuna vile aliweza kuibiwa kura. Ni katika ukurasa wa 7. Vile vile tukiangazia ukurasa naam, hayo tu kwa sasa, mengine nitakupekulia yote kutoka kwa gazeti lenyewe. Naam, liangazia gazeti hili la Taifa Leo, naona kwamba ukurasa wa 16 ni dimba tu ambayo wanaizungumzia. Ukurasa wa pili wanazungumzia kuhusu ile tume ambayo inaangazia ukulima wa majani chai. Ni ukurasa wa pili kusema kwamba KTDA ni ile tume ambayo inasimamia ukulima wa majani chai. Wanasema kwamba KTDA yapata pigo kwenye mzozo na serikali kuhusu majani chai. Ni ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa pili pia wanazungumzia kuhusu mjadala wa BBI wazua mihemko bungeni. Kumbuka kwamba mjadala huo ulikuwa unazungumziwa hapo jana katika bunge kuu la Kenya. Hapo ni katika ukurasa wa pili, na ukurasa wa 3 wanasema kwamba marafiki wa zamani wa Uhuru Kenyatta waelezea kilichomfunja uhusiano wao baina ya naibu rais na rais wa Jamhuri ya Kenya. Unavyoona huku kuna kinara na naibu rais William Samoei Ruto, kunaye mbunge mmoja, naona ni kama kuna wabunge wawili huku. Kuna mbunge wa Gatundu South ama Gatundu Kusini Moses Kuria, kuna naibu rais William Samoei Ruto, na kuna mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Katika ukurasa wa 3 wanasema kwamba mgao wa fedha za county kuongezeka. Zimefika milioni 300 na kitu juu. Kuna ukurasa wa pili ambao tunazungumzia kuhusu viongozi wa dini Pwani kushirikiana, ambapo tunamuona askofu mkuu wa Pwani na akitangamana na viongozi wa dini ya Kiislamu, huku wakiona kwamba Injili inaendeshwa ama inaenda mbele. Hayo ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti la Taifa Leo. Vizuri zaidi. Ukurasa wa pili hapa gazeti langu hapa The Standard. Kama kawaida tunajua kwamba tunaangalia yaliyopita. Katika ukurasa huu wa pili wa The Standard kawaida tunaangazia yale yalikuwa kifanyika pengine miaka ya 1900 hapo. Sasa hivi leo hii tunaangazia mji wa Nairobi, jinsi ulivyokuwa umeng'aa hapo zamani. Manake kulikuwa na mabasi tu, matatu hazikuwa zimeingia kwenye barabara. Kwa hivyo matatu zilikuwa, yani mabasi yalikuwa yanaegeshwa vilivyo vizuri, yamepangwa. Mji wa Nairobi ulikuwa na dhamana yake tu, manake ulikuwa ni mji safi kabisa. Hiyo ni katika mwaka wa 1960. Vile vile ilipofika mwaka wa 1973 ndivyo matatu ziliingia
zikaanza biashara ambapo watu wa mabasi walianza kulalamika wakisema wamekujia kutumalizia biashara hapa. Lakini aliyekuwa kiongozi ama rais baba wa taifa Mzee Jomo Kenyatta akawakataza kuambia, ikiwa mnataka kuwaondoa hapa, basi heri nyinyi muuze mabasi yenu kisha mnunue matatu pia mwanze kufanya kazi, manake hela zote ama hela walizokuwa wakicharge zilikuwa ni senti 30 kwa basi na matatu, kwa hivyo ilikuwa ni sawa tu. Naam, hayo ni katika ukurasa huo wa pili. Ukurasa wa tatu hapa tunaangazia kuna sehemu moja inayoitwa Fort Tenan inayopatikana katika kijiji kimoja pale Kipkelion katika eneo bunge la Kipkelion West. Na eneo hilo tunaona kwamba ni kama wamepiga sahihi na wamepiga mkataba na National Museums of Kenya ili waweze kujenga mahali hapo, manake ni mahali pazuri zaidi, na kwamba hapo ndio Dr. Louis Leakey aliweza kugundua kwamba kulikuwa na visukuku vya miaka milioni 14 ama fossils for 14 million years ago. Kwa hivyo ni kama itakuwa ni historical site nzuri zaidi ikiweza kujengwa, na pengine watu wanazaenda huko ili waweze pengine watu nje ya nchi wanaweza ingia pale, watalii waweze kutupa hela, si kama wa Kenya. Kwa hivyo mahali hapo pataweza kujengwa vyema zaidi kutokana na huu mkataba ambao kaunti ya Kericho imeweza kuatia sahihi. Hayo ni katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa huu wa pili gazeti la Taifa Leo, naona wanazungumzia kuhusu ukulima wa majani chai. Wanasema kwamba majani chai huku yamezingatiwa ama yamekumbwa na mashanga tofauti. Wanasema kwamba mahakama kuu imetupilia mbali ombi la kutaka wakurugenzi wapya wa viwanda vya majani chai katika kaunti ya Murang'a wazuiliwe kuanza kutekeleza majukumu yao, huku mvutano baina ya wakulima na shirika la ustawi wa majani chai. Wanasema kwamba KTA ama KTDA imekumbwa na changamoto tofauti, huku wakulima wakitaka kwamba wale ambao walikuwa wameshaguliwa kama wakurugenzi wasuiliwe kuanza kufanya majukumu yao kwa sababu ni wanatumia fedha nyingi katika tume hii ya KTDA wakitafuta wakurugenzi. Huo ni ukurasa wa pili. Na ukurasa wa pili wanazungumzia kuhusu mahali penye urafiki ambao ulikuwa baina ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake ambaye ni William Samoei Ruto. Anasema kwamba au wawili urafiki wao ulienda mrama pale ambapo naibu rais alianza kufanya kampeni kabla tu ya uchaguzi wa 2017, na wanasema kwamba Ruto yeye anasema kwamba urafiki wao ulipotea pale ambapo Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye rais alianza kufanya kazi na kuungana na wale ambao walikuwa ni wapinzani wa serikali. Naibu rais anasema kwamba hapo tu ndipo urafiki wao ulianza kuwa na doa, ila yeye anasema kwamba mtindo huo ulibadilika na anasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye rais ana haki ya kufanya hivyo kwa kuwa yeye ndiye mkubwa kwa sababu ya kubadilisha mitindo. Anasema kwamba urafiki wao uliingia doa pale ambapo alianza kushirikiana na kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga na viongozi wengine ambao walikuwa wapinzani wa serikali. Huo ni ukurasa wa pili ambapo anasema kwamba kuna huyu seneta ambaye ni seneta wa Meru anaitwa kama Mithika Linturi. Anasema kwamba akamatwa kwa madai ya ulaghai. Kuna fedha ambazo anasema kwamba alikuwa amelahai. Alichukua mkopo wa shilingi milioni 530 million kwa kutumia sahihi gushi. Anasema kwamba alikuwa ameweka sahihi gushi katika ukopaji wa fedha hizo 530 million. Sasa amekamatwa kwa madai hayo ya ulaghai. Katika ukurasa huu wa pili pia wanasema kwamba mjadala wa BBI wazua mihemko bungeni. Hapo jana bunge kulikuwa linajadili mjadala huo wa BBI, huko wakisema kwamba mabunge 13 ndio tu yaliyopokea ile ripoti sahihi ya BBI, huku mabunge mengine 38 yakipokea yule mswada ambao ni hushi.
mwenye kuwa sahihi. Wanasema kwamba kuna wale viongozi ambao walikuwa wanataka hiyo ripoti ipitishwe, na kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba hiyo ripoti imekumbwa na changamoto tofauti, na wakisema kwamba inafaa kuangaziwa zaidi na kuangaliwa ili ipitishwe hapo baadaye. Na wengine wanasema kwamba wanataka kuona ni nani yule, ama wanataka kujua ni nani yule ambaye alipitisha ama alipeleka ripoti hushi katika mabunge zetu. Nataka kujua nani yule alicheza hii karata. Wengine wanasema kwamba inaweza kuwa ni wandani wa naibu rais, wengine wanasema kwamba inaweza kuwa ni wandani wa rais Uhuru Muigai Kenyatta, wengine wanasema kwamba inaweza kuwa ni wandani wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, wandani wake ndio wamehusika katika kuchapisha ile ama kuleta sintofahamu katika ripoti ile ya BBI. Sasa wanasema kwamba wanafaa kuelezewa ili wafahamu fika ni yapi yale ambayo walikuwa wanaendelea katika kupeanwa kwa ripoti ambayo haikuwa imefaa kupeanwa katika county tofauti. Kumbuka kwamba walisema kwamba ni county 34 ambazo zilipewa ripoti hushi. County 13 ndizo zilipata county ambayo ni ripoti ambayo inafaa. Sasa wanasema kwamba ripoti sima tu ya BBI ni kama iko na changamoto mingi. Huo ni ukurasa wa pili. Naomba kwamba upate gazeti lako la Taifa Leo ili uweze kujijuza zaidi yale ambayo walikuwa wamenakiliwa huko. Wanasema kwamba viongozi wa Kristo na Waislamu kushirikiana katika kaunti ya Lamu. Jana askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Malindi anaitwa kama Wilbord Laho alijumuika na viongozi wa Waislamu katika sehemu hiyo ya Malindi kuambia wananchi wa eneo hilo waweze kumjia Mungu na kusaidiana na create awareness kuhusu mfumo huu wa kufunga wa Waislamu. Huo ni ukurasa wa pili. Naona kama ulikuwa umebeba taarifa mingi. Na katika ukurasa wa tatu wanasema kwamba mgao wa fedha county waongezwa hadi shilingi milioni 370. Najua mfumo huo wananchi wamekuwa wakisema kwamba hizo fedha ambazo zinapewa kwenda county ni kidogo. Naona huku Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta anatia sahihi mgao huo ambao umezidi hadi milioni 370. Hayo tu ndio yamenakiliwa katika ukurasa huu wa pili na tatu. Wanasema unajua kuna ile televisheni ambayo ni ya Mount Kenya jana iliweza kufungwa na wakapiwa faini ya shilingi 500,000 kwa kuchapisha taarifa ambayo haikuwa inafaa. Mkurugenzi wa CAK Masi Wanjau aliamrisha kituo hicho kubadilisha mfumo wake wa vipindi na kubadilisha sera yake ya uhariri. Hivyo yale ambayo tunachapisha katika vyumba vyetu vya habari tuwe makini zaidi. Naam, ukurasa ni wa 6 hapa, maana ukurasa ni wa 5 hapa naona tu hamna jambo la kutufaidi. Na ukurasa wa 6 hapa tunaangazia yale yaliyotendeka hapo jana katika bunge la Seneti, vile bunge la kitaifa. Tunaona hapa kwamba kulikuwa na mgogoro zaidi ambapo seneta mmoja aliweza kushikwa ambaye ni Linturi. Anaitwa Mithika Linturi. Ni wa Meru. Aliweza kushikwa, na vile katika mabunge hayo kulikuwa na vuta ni kuvute. Katika Seneti vile kulikuwa na hayo hadi kulikuwa na huyu seneta wa Siaya alisema kwamba pengine kuwe na sheria kwamba hakuna mbunge yote anaweza kushikwa wakati yupo njiani kwenda kikaoni pengine kwenye Seneti ama bunge la kitaifa. Manake kulingana na maneno yake anasema kwamba ikiwa atashikwa basi spika wa bunge anastahili kuambia kwamba fulani tunamshika leo ama ameshikwa. Manake bure tu hivyo ni kama askari pia watakuja kushika hata spika mwenyewe wakati kikao kinaendelea. Ni maneno yake Orengo. Vile kwenye bunge la kitaifa kulikuwa na mgogoro vile ambapo Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu, kulikuwa na Gitonga Murugara wa Tharaka Nithi, Sankok David ambaye ni nominated ama mteule vile aliweza kusema kuwa haikufaa wao waendelee na kikao hicho, manake
Manake kuna seneta Mithika Linturi, huyo alikuwa ashashikwa, kwa hivyo akasema lazima wasimame naye kwanza wajue mahali alipo kisha waendelee na kikao. Lakini Edusi, imekuwa hooligan kama imekuwa tu tabia ya askari kushika kufumania wabunge, saa zingine maseneta wakiwa wanaenda katika vikao. Unajua hapa kushikwa kwake pengine hata kama kuna hayo kidogo naangalia ni siasa kidogo tu, manake mbona hakumshika juzi? Nakumbuka kwamba kuna yule alikuwa seneta shini Malala aliyeshikwa siku nyingine wakienda kujadili mpango mzima ilikuwa wa BBI tena. Imekuwa ni kama ni mazoea hooligan tu. Lakini pengine ujue kwamba ni siasa bado. Kuna ile kura watu anaangalia pengine kama ikiwa hii tutapitisha watu watatu. Watatu hapa na watatu wale ile group nyingine kuna watatu. Kwa hivyo nishike mmoja pengine. Jana katika gazeti la Taifa Leo tuliona kwamba wale wabunge wa ODM, wa chama cha ODM, hawakuwa na otherwise. Waliambiwa kwamba kama wewe ni mbunge ama wewe umeshaguliwa kuwa senator ama mbunge wa ODM, lazima huna budi, lazima upitishe mswada mzima wa BBI. Una budi tu, yani uwezi kipinga. Unajua hii inakuwa tu ni hiari ya mwenyewe amue tu nafanya hivi nisifanye hivi. Kumbuke ukiamua bado chama kina sheria zake. Ukiamua ni kupitisha inabidi tu upitishe. Lakini sasa unajua hii BBI yenyewe yote kuna mgogoro tu, yani ni migogoro tu, mara kaunti zingine zilipatiwa. Unajua kuna uwezekano, nimesoma gazeti hili la Taifa Leo, kuna uwezekano ni kwamba kuna viongozi serikalini ambao walikuwa wanacheza karata. Ndio maana wamesema kwamba wabunge wengi wanasema kwamba wanataka kufahamu fika ni wapi wale ambao wamehusika katika kupeanwa kwa gushi hizi ripoti guzi, kwa sababu unajua wakati hilo huo mswada ulijadiliwa ulipeanwa kwa ile tume ya IBC. Hiyo IBC ndio ilikuwa inasambaza kwenda county tofauti. Hakukuwa na mtu binafsi ambaye alikuwa anasambaza, ni IBC. Sasa hivyo wanasema ni kama ni IBC ndio ilichapisha guzi. IBC wenyewe walisema kwamba report walipeana kwa haya mabunge ilikuwa halali. Sasa gushi ilitokea wapi? Na walikuwa unajua sasa wameanza kunyoshana vidole. Maana kuna sema pengine Ruto na watu wake waliingilia kati wakatenda wiki. Wanasema kwamba hata wandani wa rais wanasema wameingilia kati, wandani wa chama cha ODM wanasema wanaingilia. Sasa hawana ufahamu. Sijui ni kama reggae master kama walisema by July lazima referendum ifanyike, iwe mvua iwe jua. Lazima tu referendum ifanyike. Subiri, lakini naona hii mgogoro huu na mgogoro sasa hapa tunajua kwamba kulikuwa na aliyechaguliwa ama aliyeteuliwa kama hakimu mkuu ambaye anaongojea sasa hivi aweze kupelekwa pale bungeni aweze kufanywa vetting, lakini masuala anuai yameibuka kutokana na kuteuliwa kwake. Wengine wakisema kwamba kidogo kura ziliweza kuibwa na hakukuwa na usawa katika kuchaguliwa kwa Martha Koome. Vile vile tunaona hapa anaitwa Fred Ngatia anasema kwamba yeye mwenyewe maki aliyopata kidogo haikufaa, manake aliona kwamba yeye alikuwa juu kidogo, pengine akasema kwamba yeye ndiye angefaa zaidi kukuwa hakimu mkuu, ila kura zake ni kama tuseme tu ziliibwa. Ni haya yanaendelea kujiri hapo. Tukiona Okia Omtata vile vile anasema kwamba si vyema mwanamke huyu ambaye anaitwa Koome sasa hangestahili kupewa kiti hicho, manake ukiangalia kazi amekuwa akifanya kutoka hapa nyuma kwamba kidogo alikuwa analegeza kamba ikija kwa kesi za wanaume na wanawake, kidogo alikuwa analegeza kamba kwa wanaume atetei wanawake na wasichana. Kwa alikuwa anasema kwamba kidogo huyu Martha Koome hafai. Vile kuna wale wanasema kwamba ikiwa Martha Koome mwenyewe ashateuliwa kama hakimu mkuu, basi inabidi atende kazi zaidi ili aweze kudhibitisha kwamba yeye mwenyewe anaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Na ni hayo tu kutoka ukurasa wa 6 na 7 katika gazeti langu hapa The Standard. Katika ukurasa huu wa 4 ni ratiba ambayo inafaa kupata leo katika Ramadhani, mfungo huu wa Ramadhana. Wanasema kuna ratiba ambayo imepeanwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, Garissa, Kitale, Mandera, Isiolo, Nyeri, Malindi, Lodwar na Lamu. Kuna ratiba ambayo imepeanwa huko. Wanasema kwamba yeye ndiye mlinzi bora kabisa na msaidizi bora kabisa. Hiyo ni Al-Hashi 22:78 katika Quran takatifu. By the way, leo niliamka kama majira ya saa 9
asubuhi. Nilitembea, unajua soko la Daraja mbili ambao ni soko kuu katika kaunti ya Kisii. Watu kumba walali. Leo niliamka nikaenda nikashiriki katika msikiti wa Samia Jumuiya. Sio unaleta uongo wako hapa. Si ni uongo. Nitakuonyesha kwa sababu wale ambao wanatazama unaweza enda YouTube muda mchache tu kuna there's something which is Premier League. I was there, nilitembea katika soko la Daraja mbili mwendo wa saa 9 saa asubuhi. Wamama walikuwa washaamka, wafanyabiashara walikuwa washaamka, wale vijana wa kushabikia walikuwa washaamka. Nilifika nikakutana na Sheikh Mohamed kule, tukajadili, tukaongea mawili matatu. Utayaona tu. Na nikuulize wewe ni Mkristo? Mimi ni Mkristo. Najua kama umesikia taarifa ambayo nilikuwa nimeisoma huku jana, askofu mkuu katika Malindi alikuwa ameungana na Waislamu, dini ya Waislamu, wale ambao ni mashehe katika sehemu hii ya Malindi. Walisherehekea pamoja. Unajua so long as tunamuomba Mungu tu yule mmoja. Sasa hamna mipaka. Hamna mipaka. Hivyo leo nilijumuika na wale wenzetu. Jambo zuri zaidi umesema hapo kwamba saa 9 majira saa 9 asubuhi washaamka tayari. Niliongea na mama mmoja, nitaweka YouTube muone. Niliongea na mama mmoja akaniambia kwamba unajua kumbuka kuna curfew saa 10 asubuhi, na walisema kwamba sasa unajua ukingoja curfew na unalala njaa itakusaidia nini? Na niulize hayo majira saa 9 kuna watu wameamka kununua? Wapo. Actually huyo mama aliniambia kwamba hapa saa 4 asubuhi soko huwa inaisha. Yaani unajua kuna mizigo ambayo inasushwa usiku. Sasa wale ambao ni wafanyabiashara wanakujanga asubuhi wananunua, alafu wanaenda kuuza. Leo ni siku ya soko ya. Hivyo niliongea na wao, nilishangaa sana kuona kama saa 9 asubuhi biashara iko tu kawaida. Biashara ipo kawaida. Nilienda nikashiriki na wale ambao nilipata watatu washaingia. Unajua msikiti wa watu wanaingia kuna corona. Hivyo watatu, wawili tulijadili, tukaongea mawili matatu, ndipo sasa nikaingia kazini. Hivyo wanasema kwamba kuna ratiba ambayo inafaa kufuata leo. Katika ukurasa huu wa 4 wanasema kwamba NTSA yazindua mfumo wa dijitali kurahisisha huduma. Kuna kaunti ambayo lawamani kuhusu ujenzi usiohusisha wahandisi. Hayo tu ndio naona yameangaziwa katika ukurasa huu wa 4 gazeti la Taifa Leo. Na moja kwa moja ukurasa wa 8 gazeti langu hapa The Standard naenda kuangazia kuhusu barakoa. Wajua kwamba mnamo Aprili tarehe 15 mwaka jana barakoa watu walilazimishwa, ama ilikuwa ni sheria lazima uvae barakoa ili kuzuia makali ya ugonjwa huu wa corona. Lakini imekuwa kwamba barakoa hizi zimejaa zaidi, kila mahali ukipita ndizo hizo unaziona. Na pengine zimetengenezwa na aina ya plastiki yenye haiwezi potea tu hivyo. Kwa hivyo ni kama tumeona kwamba hizi masks ama barakoa ni kama zinaenda kukoza lot of pollution in our country, na vile wanasema hapa pengine huenda hata zikaanza kudhuru sasa sisi wanadamu ama si wananchi, manake zimekuwa nyingi zaidi. Ukienda kwenye kuna waste hapo unazipata ni nyingi zaidi. Pengine zinatolewa huko, vumbi ndio hii inazileta hewa nini. Kwa hivyo naona kwamba ni kama sheria fulani ziweze kupitishwa ili barakoa ziweze kuangaliwa jinsi, ama zingine zitolewe zenye zinaweza tunasema zinakuwaje zinaweza kudecompose. Naam, hayo ni katika ukurasa wa 8. By the way, ni kama kawaida tu mifuko, unajua kulikuwa na mifuko ya plastiki iliweza kukataliwa. Ilikuwa mwaka jana ama ilikuwa 2019, sababu ilikuwa ina cause pollution. Vile hizi barakoa wanasema kwamba pia ni kama zimeanza kuleta shida zaidi hapa nchini Kenya kwa kuleta kuchafua mazingira. Vile ukurasa wa 10 wa 9 hapa sijaona lolote la kutufaidi bado. Ukurasa ni wa 10 hapa ambapo tunaangazia tu kifo cha aliyekuwa mwanahabari ambaye anaitwa Philip Ochieng. Mengi yameweza kutolewa mtandaoni. Ukienda katika mitandao ya kijamii unagundua kwamba kuna wale wajua jinsi tulivyo hivi sasa hivi. Mungu aturehemu tu, tuseme fulani amekufa, sio ndio mambo yanakuja mengi. Midele wewe alikuwa mbaya, alikuwa na maringo, na kusifia vile mengi yanakuanga tu sifa unajua ndizo zinamiminiwa sana. Na kwa hivyo ukiangalia
wasia wake hapa. Ukiangalia hapa historia ya Philip, wanasema kwamba alikuwa ni mtu mzuri ambaye aliweza kuinua wanahabari wengine. Umesikia kwamba kuna mtu mbaya kweli? Kuna mwamai yake ukasikia kwamba huyu ni mtu mbaya? Mengi utokea by the way wakati mtu anasema ule jamaa nilienda ofisi yake akanifukuza kama mbwa. Yaani yale mabaya yanaanza kuibuka wajua. Lakini ikiwa ni mazishi pale, ikiwa ni siku ya mazishi yenyewe, maziko, hapo ndo nasikia sifa zinamininika. Hata kama ulikuwa mbaya vipi lazima watu wakusifie. Lakini hapa kando kando mitandaoni watu wanasema data kama mnamsherekea huyu. Asante sana. Naomba tukimbie madukani, tutarejea tukujuse zaidi. Dunia iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusii Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Kumancho matagarari samarieta nguru kusaro nchangu igontegerete radio station ekorukwa Abagusii Global Radio asenge ncho yobasemia inde tonyaka batogo serio butaka seitogusi na inche kurwali kero kanguru kweria smabiria ni gontegerete Omugusii Global Radio na Abagusii no Omugusii tabauti gakinero nche mono nkojeruka Abagusii Global Radio mbuya mona sega siengia to kwanyarane to serio butaka Gusii yeito yali konyarikana gaki timotiga momente mbuya mono sana. Okay, abantu baminto iga ngontegerete Abagusii Global Radio. Nchutwensiga iga turageramo chingeni no chire chinsaga omotere linagu byonse asobwamo ndorwara ndobwena kero kiombura twarwara kero kiomuna kera twensi tutochamo gaiga ase Abagusii Global Radio ambiamono. Okay, motegerete Abagusii Global Radio abantu baminto morwara corona nebo kara America inju boka sanitizer ekorusie binyinyi byonsi pinta kobise korwabu ntobwato omororo gosamba bokima nesuguma tori obokimekeni karibu. Emotegerete Abagusii Global Radio all the way from Nyacheki. Thank you. Unasikiliza Abagusii Global Radio. Dunia iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale. Dunia iko vile vile, milima, mabonde na mito iko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusii Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Katika ukurasa huu, ukurasa wa 6 gazeti ni Taifa Leo, naona kwamba kuna watu 5 ambao wameuawa kwa mzozo wa utawala kijeshi. Hapo ni nchini Jada. Kumbuka kwamba nchini Jada rais wa Jada Ali Idris aliweza kuuawa siku chache ambazo zimepita, na wanasema kwamba kuna watu 5 ambao wameuawa. Jana tuliangazia kwamba kuna vita ambao zimezuka katika nchi hiyo ya Jada. Wanasema kwamba Vamasho abadili mzimamo wake wa kurefusha muhula wake. Vamajo kumbuke ni rais wa Jamhuri ya Somalia ambaye hivi karibuni tusikia kwamba ongeza kipindi chake cha kuongoza nchi hiyo. Libadilisha katiba ambayo itakuwa inampa uwezo wa kuongeza kipindi cha miaka 2 ili kuendelea kuongoza nchi hiyo ya Somalia. Huo ni ukurasa wa 6 ambapo wanasema kwamba vivyo vinaendelea kuzidi nchini India. Huku corona ikiendelea kutesa raia. Wanasema kwamba idadi ya watu waliofariki nchini India kutokana na janga la virusi vya corona imepita 1,200,000, huku wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19 likiendelea kutikiza, huku wananchi katika nchi hiyo ya India wakiendelea kuteseka na wimbi hili la pili la COVID-19. Wanasema kwamba hospitali kote
ama hospitali zote nchini India zinaripotiwa uhaba ama kuwa na uhaba wa vitanda, huku dawa zikiendelea kuwa duni katika nchi hiyo ya India. Huku katika nchi ya Tanzania wanasema kwamba watu 3 wakamatwa kwa kumjinja mbwa Tanzania. Kuna watu 3 ambao wamekamatwa kwa kumjinja mbwa Tanzania. Wakamchinja wakakula ama walikuwa na hiyo ni kukula tu, walikuwa wanataka kumkula ama kuuza. Kumkula. Walikuwa wanataka kumkula mbwa. Kwa hivyo ni hatia. Ni hatia. Ni hatia. Unaweza kwa hivyo ni hatia na maana ni hatia. Si ni tumbo lao tu wanakula wanaweka, kwa hivyo ni wao tuna afya. Ukiona mtu amechukua kamba anachitia kitanzi, unamwacha kwa sababu ni yeye tu anajua ni kujiua, lakini sio ni chakula tu kwao wao wenyewe. Hapana, haifai. Ni kuhatarisha maisha yao kwa sababu haijaidhinishwa kwamba mbwa wanafaa kuliwa. Haijaidhinishwa. Wanasema kwamba kampuni ya Mombasa Cement inaendelea kusaidia wanafunzi katika eneo la Pwani. Hayo ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa 6 na 7 gazeti la Taifa Leo. Naam, katika ukurasa wa 14 wa gazeti langu hapa The Standard, tunaona hapa anayeitwa Orengo alizuiliwa kumwakilisha Daniel Manduku ambaye alikuwa mfanyakazi katika Kenya Ports Authority, managing director. Alikuwa ni mkurugenzi mkuu katika KPA. Aliweza kwenda kotini kutokana na madai ya kupandikiza ama graft charges ama cases, lakini aliweza kuzuiliwa kwamba Orengo, ingawaje ni wakili, hawezi kumwakilisha pale mahakamani, manake yeye ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hivyo sasa hivi wanasema kwamba kuna sheria ambayo inasema kwamba ikiwa wewe ni mfanyakazi wa serikali na pengine wewe ni mwanasheria, haiwezi kuwa lazima uende kuwakilisha mtu pia ambaye alikuwa wa serikali, mfanyakazi wa serikali na pengine ameshikwa na kesi ya kupandikiza. Hayo ni katika ukurasa huo, na bado katika ukurasa huo kuna watu 2 ambao wametiwa mbaroni pale Kapsabet Town, kaunti ya Nandi, baada ya gorofa moja iliyokuwa inajengwa kuanguka ama kuporomoka na kuanguka. Wanasema kwamba gorofa hiyo iliweza kujengwa na msingi wake haukuwa mzuri kusababisha kwamba iweze kuporomoka, na vile vile hao sasa ndio ilikuwa ni hiyo construction company ambapo mwenyeji mama mkurugenzi wa kampani hiyo na mwingine 2 wote ameweza kutiwa mbaroni kutokana na jumba hilo kuweza kuanguka. Katika ukurasa huu ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti langu hapa The Standard. Nikiangazia ukurasa wa 17, manake 15, 16 hapa sioni lolote tu la kutufaidi. Naam, ukurasa wa 17 hapa naona kuna wale wanaotia dosari kubadilishwa kwa mfumo wa elimu kutoka 844 ama 844 kuenda kwa 26333. Wanasema kwamba ikiwa huo mfumo unaweza kubadilishwa, basi ni vyema tu waseme kwamba mfumo wa 844 ulikuwa na shida fulani, ulikuwa na dosari fulani, ulikuwa na weaknesses fulani, manake hawajasema hayo. So hivyo wanasema kwamba 844 imeweza kutoa watu wengi zaidi, imeweza kuelimisha watu wengi zaidi hapa serikalini, hapa nje. Kwa hivyo waje wakuwe clear. Vile vile katika ukurasa huo wa 17 hapa kama kawaida kuna maoni ambapo tunaangazia waliona huku jana. Wanasema kwamba kuna Election Act ya kuwa mwaka wa 2013 iliweza kupitishwa kwamba viongozi wote ambao wanataka kuwania kiti chochote waweze kuwa na degree ama shahada. Kwa hivyo hapa maoni yanatolea kwamba ni vizuri ianze kufanya kazi mwaka wa 2022, kwamba yeyote ambaye hana degree siweze kuwania kiti chochote popote pale nchini. Kuna mjadala ambao umeibuka, watu wako na mawazo tofauti. Kuna hapo wanasema degrees don't make better leaders, kwamba hata kama uko na shahada mwanzo iweze kukufanya uwe kiongozi bora. Kuna wengine wanasema kwamba ukiwa na shahada kwamba wewe wajielewa.
kazi yako utaielewa vyema zaidi. Kwa hivyo imeleta mjadala anuai kuhusiana na jambo hilo. Sijui wewe mtazamaji una jambo lipi, unaonaje wewe kuhusiana na haya? Wewe unaonaje kiongozi lazima awe na degree ndio aweze kuja huko, kama ni MCA aweze kuwania kiti cha udiwani? Sidhani kama ile linafaa Edu. Sidhani kama linafaa. Unajua kwa masomo si uongozi. Hizo ni vitu mbili ambazo asiendani. Labda unasikia uko na masomo lakini bado uko na uongozi ndani yake. Uongozi unakuja tu. Uongozi unakuja tu. Naam, unajua as much as uongozi unakuja tu, kama una elimu unaenda kufanya nini? You don't understand your work. No, unajua kuongoza si ni masomo inatumika kuongoza. Siku hizi masomo ni nini? Masomo haisaidii. Unajua kuna mahali masomo inatakikana. Kama wapi? Siasa ni mdomo wako na akili yako. Masomo inapatikana wapi? Kama hii kazi tunafanya lazima usome. Si lazima. Ukiniuliza sasa si lazima, lakini unajua according to Fidel najua kuna siasa. Tunguzungumzie kwanza swala la siasa. Siasa ni akili yako. Siasa ni akili yako tu. Sasa utasomaje kama ni mswada mnajadili bungeni? Ni mswada mnajadili bungeni, masomo inaingilia wapi? Sasa hapo bungeni unawezaje jadili? Kizungu ndio hiyo hamna, hujaenda shule. Utajadili vipi? Utajua masuala yapi? Unawezaje enda kuongea moja kwa moja na si Kizungu ndio watu wanaelewa. Najua anataka degree. Degree inamaanisha ukiwa na diploma bado uja qualify. Sasa si hiyo ni masomo bado. Si diploma, hiyo ni masomo. Lakini sasa anataka kiwango fulani. Unaona? Maana yake unajua sasa hivi tunaangazia hivi mtoto anakuwa mkubwa, anasema anko ni MP na dadi aliniambia alipata D, lakini sasa hii ni MP. Hata mimi hata sitaki haja, si hakuna pesa. Unaona? Wewe kama ni mifano bora tunataka kwa watu. Tunataka kiongozi bora. Tunataka bora kiongozi. Ndio hayo. Unajua elimu inakusaidia. Na elimu haiwezi kufanya wewe kiongozi bora, lakini inakusaidia katika uongozi. Unaona? Haya. Kwa mujibu wa Edwin. Naam. Katika gazeti langu la Taifa Leo ukurasa ni wa 8 wanasema kwamba wanataka tuwataka majibu kuhusu aliyebadilisha mswada wa BBI. Tulizungumzia hilo kwamba viongozi sasa wanataka majibu kujua nani yule ambaye alifanya ama alibadilisha majibu kuhusu BBI. BBI ilikuwa mswada ambao ulikuwa umeangaziwa kule katika chama chani, ile tume ambayo inaangazia uchaguzi IBC ilikuwa safi. Sasa ilikuwaje ikakuwa gushi tena? Hilo ndilo swali ambao maseneta na wabunge wanajiuliza. Nasema kwamba Raila ni mdau wa kipekee katika historia ya Kenya. Nasema kwamba Raila ndiye amekuwa akipigania uhuru, the flame of freedom in Kenya. Nasema kwamba tangia nchi ya Kenya ipate uhuru, Raila ndiye amekuwa katika kipaumbele kupigania uhuru wa wananchi wa Kenya. Anasema kwamba yeye ndiye tu mdau wa kipekee, hamna mwingine. Hizo sifa hizo zimezidi. Wanamrundikia sifa huku sufufu. So ni ukurasa wa 8 unaweza pata gazeti lako ili uendelee kujijuza zaidi. Wanasema kwamba kuna demu mmoja, kuna msichana mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa mahindi katika ploti moja Kericho mjini. Msichana huyu alikuwa amefokewa kwa kuleta panya katika ploti moja. Panya. Panya. Nasema kwamba kuleta panya plotini. Msichana huyu alikuwa anafanya biashara ya mahindi. Unajua ukiwa unauza mahindi ama unafanya biashara ya mahindi ya unga, ya kushaga, panya zinapenda kuingilia hizo mahindi zako. Sasa wenye alikuwa wapangaji katika ploti hiyo walikuwa wamemleta mbio wakisema kwamba achana na hiyo biashara kwa sababu hiyo biashara yake inaleta panya katika ploti hiyo. Ni ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Taifa Leo. Akiacha kazi hiyo sijika watamsaidia kulipa. Ndio nashindwa. Katika ukurasa huu wa 10 wanasema kwamba vijana wa NYS wanatekeleza wajibu muhimu sana katika jamii zetu. Nasema kwamba vijana hawa wanafaa at least kuangaziwa na kuangaliwa, at least wapewe kitu nono. Wanasema kwamba vijana wa NYS unajua wanasafisha mito, barabara, wanalima. Wanasema kwamba serikali inafaa kuangalia zaidi. Ni ukurasa wa 10 wanasema kwamba wanawake pia wanatosha. Wanasema kwamba wanawake pia wanatosha katika fiti mbalimbali, wanawake wanafaa kuangaliwa. Hii kuteuliwa ya Martha Koome imeleta shida. Wanasema kwamba wanawake pia wanatosha. Wanasema kwamba mapenzi shuleni ni sumu. Sijui kama ulijua mambo na mapenzi ukiwa darasa la ngapi.
Swali ama kidato cha ngapi? Hilo utaniuliza huko pembeni. Anasema kwamba mapenzi shuleni yana changamoto mingi. Kwa sababu kuna ndoa za mapema, mimba za mapema. Wanawahimiza tu wanafunzi wale ambao wanasoma shule za msingi, za upili, kwamba wasahau mambo na mapenzi shuleni. Wanasema kwamba kuna jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome huenda akaandikisha historia kama jaji mkuu wa kwanza mwanamke nchini baada ya kuteuliwa jana na idara ya mahakama. Je, unaunga mkono uteuzi huo? Ukumbuke kuna wenye wameenda mahakamani kusema kwamba uteuzi huo haukuwa wa haki na ukweli. Kuna yule ambaye alikuwa mpinzani wa Martha Koome anasema kwamba ni kama yeye alinyimwa nini yake, alinyimwa uhuru wake. Hicho kilikuwa chake. Naam. Sasa wanasema kwamba wengine wana mtazamo tofauti na wengine bado wanaunga mkono uteuzi huo. Sijui wewe unaona ilikuwa sawa ama najua ikumbuke kwamba kama ikiwa kama huyu Martha Koome ataidhinishwa kwa jaji mkuu, naibu wake pia atakuwa jaji mkuu. Hivyo wanawake watakuwa wanaongoza mahakama kuu. Kama ilikuwa sawa na haki sawa tu. Katika ukurasa huu wa 11 ni wanasema kwamba akili ni mali, namna ambavyo unaweza jihusisha na ukulima na uweze kufaulu. Katika ukurasa huu wa 12 hayo tu ndio yameangaziwa. Ukurasa wa 14 ni biashara mazinani, ambao anasema kwamba amegeuza taka ya mifupa mayai kuwa mbolea. Ni ukulima tu inaangaziwa katika ukurasa huu wa 14. Kama kawaida kuna huyu ambaye angependelea tu muweze kumpa ushauri wenu. Anasema hivi: mpenzi wangu alizaa mtoto na mpenzi wake wa awali. Ana mpenzi ambaye ana mtoto na mpenzi wake wa awali. Sio kama umeelewa hiyo statement. Anasema hivi: mpenzi wangu alizaa mtoto na mpenzi wake wa awali. Naam. Mwanamke huyo ameshinda kumpigia simu eti mtoto anataka kuzungumza naye. Na pia anaweza kumshawishi warudiane, ingawa mpenzi wangu ameniambia hawezi. Waonaje? Kuna shida gani hapa akiongea na mtoto wake? Sio mtoto wake. Hamna shida. Edu, umeoa bibi ambaye ana mtoto. Bado kuna mazungumzo kati ya bibi yako na yule ambaye alimpa mtoto. Hiyo itakuwa furaha yako. Ikiwa ni mazungumzo, unajua kuna ile mazungumzo. Unajua mtoto bado ana babake au babake, si ndio? Uwezi mwenyewe ile haki yeye kuongea na babake, unaona? Acha kutudanganya my friend. Tunakwambia ikiwa mazungumzo ni yale tu ya heshima, anajua huyu ameoleka, huyu anajua yule ameoa, lakini sasa unajua kuna kitu na walink na waboni mtoto, sio? Na pengine apige simu ambie nataka kuongea na mtoto, unaona? Nahisi kuongea na mtoto. Ni sawa, hamna shida. Sitaki ushauri mwingine, lakini sitaki tudanganyane. Mpenzi mtazamaji, si kama lako umeedit. Limaliza hili. Mpenzi mtazamaji na yule ambaye anatusikiliza, naona ni kama gazeti langu la Taifa Leo. Hapo ndipo tamati. Na unaweza pata nakala hii ya Taifa Leo ili uweze kujijuza zaidi yale ambayo yalikuwa katika ukurasa ama kurasa za gazeti hili. La kwangu ni Videl Moshoge. Hadi hapo kesho majaliwa katika meza hii kama kawaida. Nite Edwin Mokaya. Asante sana, barikiwa. Dunia iko vile vile.